Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia taarifa zako za Facebook, ikiwepo sehemu unapokaa, vitu kama jina lako, vitu kama hivyo. Moja kwa moja unagusa hii sehemu hapa. Baada ya hapo unashuka chini, unaingia sehemu imeandikwa setting. Unagusa neno setting. Baada ya hapo unapandisha juu, unabonyeza sehemu pameandikwa profile information. Baada ya kubonyeza profile information, hapo utaweza kuziona taarifa zako zote za Facebook. Mfano mimi vitu sijaviandika, lakini kama ni wewe unaweza ukaviandika. Ukibonyeza tu hapo add experience, basi utaweza kuandika hapo vitu kama hivyo. Namba yako utaiona, utaweza kuiona mwaka wako kuzaliwa, jinsia yako hii hapa. Utaweza kuweka jina lako jingine unalotumia, unaweza kuweka mahusiano yako. Mfano kama upo single utabonyeza hapo, kisha utachagua relation yako, utaweka labda mfano relation status yako utachagua, utaweka labda single au umeolewa, kwa hiyo utakavyoamua. Hivyo ndio jinsi ya kubadilisha taarifa zako na kuziangalia. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana wauzaji.